mingi yanakwaga na umri mrefu wa kujengwa. Yaani tukua mtanda na kujenga nyumba, kanisa inaweza kuchukua miaka 4 5 linajengwa. Kwa sababu shetani huwa hapendi kitu kizuri. Anapambana na roho za watu kadri awezavyo ili kanisa lisijengwe. Lakini kwa sababu tunaye Mungu anaishi, kanisa hili litajengwa kitaishi. Wazazi wangu, ninataka nirejee maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ya Hagai, kwenye kitabu cha Hagai, kusoma kitabu cha Hagai. Ukienda pale mstari wa pili, anazungumzia kuhusu ujenzi wa nyumba ya Bwana. Hagai anasema, mstari wa tatu, Hagai wa kwanza mstari wa tatu anasema, ndipo neno la Bwana likaja kinywani kwa nabii Hagai na kusema, je, huu ni wakati wa nini kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Akaendelea akasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Kwa hiyo tuko katika kanisa kama hivi, lakini nyumba zetu ni nzuri kuliko kanisa la Mungu. Lakini kwa ni wakati sahihi wa kustakabali njia zetu, lazima tutafakari njia zetu mjilisti. Lakini wazazi wangu, lingine ambalo ninawaomba, sisi vijana tumejitolea kuitumikia wilaya yetu ya Makete, ninaomba mtuombee sana. Muombeeni sana Mheshimiwa Rais, muombeeni sana mama yetu. Rais wetu anafanya kazi kubwa, nchi ni kubwa sana, nchi ni kubwa mno. Leo tuko Mpangala, lakini kuna watu wako Mtwara, kuna watu wako Kagera, wote wanamwangalia Rais Samia. Kwa ninaomba kama wazazi, unapopata nafasi ya kusali, muombee pia rais wetu, muombe makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge na wabunge wenzangu, lakini madiwani pamoja na mimi. Tuombeeni, tuifanye kazi katika moyo na kweli kwa ajili ya taifa letu, lakini pia tutende haki. Tuko pamoja ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, nisikulie muda wako sana. Mimi niko hapa ni dakika za mwisho, maana nitakapoisha tuko wote, wala si hofu. Tabariza ibada nikiwa hapa. Lakini niweke nadhiri yangu. Naomba niweke nadhiri yangu kwa Mungu, kwa sababu kanisa limeingia na leo nimeshuhudia kwamba ujenzi unaendelea. Kwa ninaomba na mimi niweke nadhiri kwa Mungu. Na maandiko matakatifu yanasema ni vema kuiondoa nadhiri mapema kadri uwezavyo, kwa sababu ukiacha inazuia baraka. Tuweke Yesu, tunakuhitaji.